Hajanilipa, nilikuwa na namba yake akaniblock. Hata nilipomuuliza mwenzangu alinijibu vibaya. Kwani akaniambia unaumwa wewe, akaniblock namba yako hapo. Kwani ilikuwaje? Ulimpaje hizo kilo 100 za mchele? Yaani mimi nilikuwa nauza mchele. Ndio. Unaona, afu tulikuwa tunaishi apartment moja za Msukuma hapa Mikocheni B katikati hapo. Tulikuwa tunaishi apartment moja. Mimi nilikuwa floor ya 3 nakumbuka, ila mimi nilishama hapo na yeye alishama. Ndio. Yeye alikuwa floor ya 2, mimi nilikuwa floor ya 3. Unaona, sasa ndio hivyo. Mara ya kwanza alichukua akalipa vizuri, lakini yani na yenyewe ilikuwa ya kusumbua hata hiyo mara ya kwanza hiyo. Ila akanitetea akasema mimi nina kituo cha yatima, kwa hiyo si huwa nachukua vitu vingi na nakusanya, siku nikienda kuwaona huwa napeleka. Nikamwambia ina shida, nitakupunguzia hata hivyo pesa. Huyo anasema hivi tukienda kwa watoto ndio kupunguzia kidogo. Mara ya pili alipochukua ndio hivyo, mambo yakawa mengi, daiana sio kwenye simu. Akanijibu vibaya, akanitukana, unaumwa wewe, si nini. Sasa hata na matusi yenyewe basi kama ni block mpaka leo. Na sio ni peke yangu, kuna dada mwingine naye tulikuwa tunaishi naye pale, tulikuwa tunamuita Mamzungu, naye alipiga vile vile. Alimtapeli nini huyo mwenzako? Naye alimliza nini naye huyo mwenzako? Sidhani kama hata, lakini Mamzungu naye yupo, naye alimliza Mamzungu vile vile. Alimliza nini huyo Mamzungu? Walikuwa wanakopeshana pesa. Pesa. I say bado unahitaji hela zako? Tena nilivyoona tabia zake, na kweli ana tabia kutokulipa. Yaani unamwamini vizuri, unaweza mkafanya shughuli vizuri kama biashara, lakini mwisho wa siku anakuwa sio. Unaona? Ni kama vile kashazoea kabisa. I say kashazoea huyo, yaani kashazoea madeni. Kashazoea. Bado unahitaji pesa zako za kilo 100 za mchele? Nikitu angenilipa. Jamani. Angenilipa kwa sababu mimi alikuwa ananijua, yani sasa kwa nini anijibu vibaya kama sio mtu dhulumaji? Bora hata angenijibu vizuri kwenye message. Bora nitakutafutia, unaona mambo yanaenda vibaya nenda nini. Lakini kunijibu bila na namba yangu anaijua, naona. Mara kwanza alishalipa, kwa anaijua namba yangu. Na tulikuwa tunaishi hivyo sehemu moja. Anajua sasa nilimpa mchele. Alinijibu vibaya. Kwa kitendo cha kutokulipwa pesa yako ya kilo 100 za mchele, imekuletea shida gani kwenye maisha yako? Ni hata ile posti sana, lakini tunajua ile mtu akitudhulumu unakuwa unajisikia vibaya. Haijanikosti, yani kusema labda imeniumiza imefanyaje, kweli hapana. Mimi si mkweli. Sema tu ndio hivyo. Bado nahangaika, mimi bado ni mfanya biashara, namshukuru Mungu, sio mbaya. Naona. Zungumza ukweli bwana. Lazima ulikuwa unahitaji ufanyie jambo lako fulani alafu imekosekana. Halo, usikii vizuri, unakatika sijui. Nasema lazima hiyo pesa ulikuwa unahitaji labda ufanyie jambo lako fulani, imekosekana. Sasa labda kama una lolote la kumwambia kwa sasa, unamwambiaje Diva? Najua atakuwa ananikumbuka, unaona atakuwa ananikumbuka. Kwa hiyo kama anakumbuka yule dada ambaye alikuwa anauza mchele na alimpa mchele kilo 100 na akulipa, ni vizuri anipe. Sasa hizo kilo 100 alizibebaje? Yaani jamani. Yaani mimi nilikuwa nauza mchele, kwa hiyo yaani alichukua gunia zima au alichukua kidogo kidogo? Eh? Alichukua gunia zima au alichukua kidogo kidogo?
Kwa mara moja. Mtume. Kwa mara moja. Anachukua kwa mara moja. Mara ya kwanza hizo pale alikuwa kilo nyingi. Anachukua kilo nyingi, aliniambia mimi ana kituo cha yatima. Kwa anachukua mchele mwingi. Aise, unamwambiaje? Yani vizuri atanilipa kwa kweli. Atalipa. Atanilipa. Akinilipa mimi sina shida naye. Basi sawa, ngoja nimtafute Diva. Niangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukasolve hili jambo na akakulipa hela yako, sawa? Haya Damai, asante, nitashukuru mwana. Haya, asante pia. Pole. Shukrani. Ila shida za poa.